Habari, karibuni tena shambani Mula Farm, na wote wanaofuga na sisi tunawakaribisha sana kwenye kipindi chetu. Mimi naitwa Dennis, mmoja director wa Mula Farm. Tunaendeleza katika video ambayo tulirusha, tuko tunasema tunajenga banda, tukaonesha tunavyoanza kujenga banda. Ilikuwa bado halijakamilika au bado halijapanda juu. Sasa hivi kuna mabadiliko mengi yametokea. Nakumbuka pia tulielezea kuhusu kwa nini tunajenga banda la matofali, na tukasema pia kama sehemu ulipo kuna uwezekano mzuri wa kupata mabanzi, kupata mbao, then unaweza ukatumia hiyo option kwa mwanzoni ili kupunguza cost. Lakini kwa sisi tumesema this one ni permanent, kwamba tunatumia bricks au matofali. So kwa leo tunaendeleza pale ambapo tulipoishia. Naona unje kunisalimia. Kwa leo tunaendelea pale tulipoishia kuhusu banda bora la Nguruwe. Ameweka madirisha ni makubwa sana. Kwa nini? Tulisema kwa ajili tunahitaji banda liwe lina ventilation nzuri, liwe linapitisha hewa, mzunguko wa hewa uwe mzuri. Na especially kwa sababu banda letu sisi ni pana, lina section 4, 1 2 3 4. Kwa hiyo ile wanaotoka katikati tunahitaji waweze kupata pia hewa ya kutosha na mzunguko uwe ni mkubwa. Kwa ajili ya banda letu tuseme tuna estimate kuwa na almost 300 animals at a go kwa muda mmoja. Kwa hiyo bila kuwa na ventilation nzuri, kuna madirisha huko, madirisha makubwa, itakuwa ni changamoto kwa wanyama ku survive. Sawa? Ndio maana sisi tukaweka madirisha makubwa. Kwa hiyo imaanishi lazima uweke madirisha makubwa. Ni kutokana na ukubwa wa banda lako ambalo umelijenga na makusudi gani unataka kuyatimiza kwenye hilo banda. Sawa? Sisi tunataka tutumie tuweke hapa wanyama 300 kwa muda mmoja. Ndio maana tukaamua kama madirisha makubwa. Pia kuna entry moja kubwa sana, mlango ni mmoja. The structure ambayo tumeiweka, lakini kwa preference pia ina depend na mtu. Kuna mwingine anataka kuweka mlango wa nyuma, kuna mwingine anataka kuweka mlango wa mbele. Ni kwa sisi tumeona mlango wa mbele is much better, especially for security reasons. Sawa? Na tumetumia mlango wa chuma na grili, na madirisha tumeka grili kwa sababu pia ya security reasons, kwa sababu tuna experience ya wezi katika eneo letu la Pwani. Chengine ambacho naweza nikagusia ni milango. Milango pia tumetumia milango ya kama unavyoona ni ya grili. Kwa ajili gani? Kwa sababu ya nature ya wanyama ambao tunafuga, wana kilo nyingi sana. Nyama anaweza kufika kilo 250, anaweza kufika kilo 100, 120. Kwa hiyo ni mara tukaamua kuweka aina hii ya milango, inatusaidia sana milango isalibike kwa haraka, na mnyama anakuwa ipo katika chumba chake, yuko secured, yuko salama, hana shida yoyote. Kwa sababu tushapata experience ya banda lingine ambalo tushalionesha, wanyama walikuwa wanabomoa milango. Kwa sababu ukija kama hivi wanakufurahia. Kwa watakuja kwenye mlango especially muda wa kuleta chakula. Na waje kwenye mlango wanataka kutoka ili waje kula chakula. Kwa wanagonga ule mlango. Na kwa sababu wana nguvu sana, kilo zao ni nyingi. Kwa wana affect ule mlango. Mlango unavunjika, mlango unaharibika. Tukaamua tutengeneze sana mlango aina nyingine ambayo unaweka lile bati la gate, ambapo hata kama kiligusa anakuwa ile poa inateleza kwenye ile bati. Kwa ni rahisi kukaa kwa muda mrefu. Hilo naweza kugusia. Chengine ya kusema partitions. Na kwa kifupi banda tuna expect kuwa na wanyama 250 mpaka 300. Banda iliweza kwa muda mmoja inaweza likabeba hao wanyama. Kwa hiyo tukaamua sasa namna gani ya kuweza kuwahifadhi hao wanyama 300 au 250 kwenye hili banda. Lazima tugawe banda letu kwa partitions. So, kwa nini tumefanya partition? Kwa sababu ya kwanza, wanyama wa tuweze kuwaweka kutokana na rika lao, wale ambao wanaumwa, wale ambao watakuwa ni wamama wajawazito, wale ambao watakuwa ni wamama ambao wamezaa, wale ambao watakuwa ni madume, tunasema haya ni madume ya shamba kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo umeona, that's why tunafanya partition, sababu kuna hizo scenarios, umeelewa? And then kuna wale ambao tunasema utaamua kusema hawa ninawatenga for slaughter house, kuwapeleka machinjio kwa group. Ndio maana tukasema tuweke partition ili tuweze kuaccommodate, tuweze kuweza kuwaweka wanyama
wote katika different department, kwa same tofauti tofauti ya vyumba. Kama hivi ni 5 kwa 4. 5 kwa 4. Kuna vingine ni 3 kwa 4. Kuna vingine ni 2 kwa 3. Kwa tofauti huo kutokana na mahitaji sisi tuliyoona na uwezo wa wanyama ambao tunahisi. Chumba hichi hata kikao mmoja anaweza kukaa vizuri. Chumba hichi kikao 15, mfano kama hivi wanakaa 15 15. Kwa hiyo unaweza kuimagine section moja tu hii wanakaa nguruwe 60. Section moja tu. So hii section moja inaweza kuwa accommodate nguruwe 60. Sawa? Kwa partition nyingine itakuwa labda tumesema tuweke wa mama ambao wamezaa au tuweke wa mama ambao wana mimba sehemu moja. Kama ni watatu, kama ni watano, sawa? Kesi nyingine nimesema hao tutawaweka wanaumwa. Kuna ambao of course watatokea ambao wanaumwa, wana kasoro, sawa? Lazima tuwatenge wao na chumba chao. Kwa maana sasa tukasema tujenge banda kubwa ambayo itawaccommodate situation zote za nyama ambazo wanapitia. Okay, kuna different ideas za floor. Kuna floor za concrete za zege na kuna floor za kuweka pumba, pumba za zime za mchele au pumba za maranda. Sawa, hizo ni options mtu anaweza kujifanya au kuweka mchanga. Hizo ni options. Wewe fanya according to where you are, sema ambao ulipo, uwepesi wa kupata hizo malighafi ili upunguze cost and then kuja kuimprove well and good. Lakini kuweka flow ya sakafu, sisi tutumeka flow ya sakafu, changamoto yake inawezekana kama moja, kama una maji ya kutosha itakupa changamoto kwa sababu unahitaji kusafisha mara kwa mara. Kwa kama ni asubuhi, mchana, jioni kusafisha. Simona itakula maji mengi. Sawa. Kwa hiyo tukaamua tu tutumie hivyo, but still kuna portion ambayo tutakuja kuonesha baadaye tukimaliza sehemu zote. Tutaweka maranda. Kwa nini maranda? Tunataka hizo sehemu ziwe za watoto, kulelea watoto. Watoto ambao wanaanzia mwezi mmoja tukishamwachisha kwa mama mpaka miezi mitatu wanakuwa wanakaa katika hizo vyumba partitions, sawa, ambazo zitakuwa ni middle section ya banda letu. Sawa, katikati ya banda zipo section mbili, sawa, tutaje kuonesha tukifikia hiyo stage. Lakini kwa sasa hivi floor, that's hiyo ndio floor. Unaweza kuweka floor ya concrete, unaweza kuweka floor ya maranda ya mchele kama kwako ni rahisi kupata hapo ulipo, au maranda ya hizo mbao ambazo wanatengeneza. Namna ya nguruwe au sehemu ya nguruwe wanapotakiwa wanywe maji yao wakiwa kwenye hivyo vyumba. Kwa hiyo tumeweka kitu inaitwa nipple drinker. Tumeziweka ukutani. Ni kama vibomba ambapo nguruwe anakuja anakunywa maji pale. Akimaliza anaondoka zake, kibomba kinafungwa. Kwa kibomba kinafunguka pale tu atapokigusa yule nguruwe kama atakunywa maji. Na wengi wanaulizaga hivi nguruwe anaweza kunywa maji hapa, anajuaje? Je, unamuelekeza? Hapana. Nguruwe nishasema tabia yake ni mdadisi. Kipindi utamweka katika hilo banda tu ataanza kunusanusa na kugusagusa vitu vyote ambavyo viko katika iko chumba. Kwa automatically ataona ile maji yametoka. Ya maji yakitoka tu anapenda sana maji. Kwa hiyo tayari atajua hapa kuna maji. Kwa hiyo atakuwa tayari anaanza test. Ana test mpaka anajua maji yako hapa. Basi atakuwa anaendelea atakunywa tu bila shida. Itatusaidia kupunguza magonjwa, asipate bakteria, sababu kumwekea maji katika vibwawa ndani ya banda afa anakunywa hapo, hata usafi inakuwa ni changamoto. Simone pakikaa sana maji muda mrefu ile sehemu panakuwa na panaota ule ukungu, chota ukungu tena ni bakteria, magonjwa yanaanza. Kwa hiyo this one is better, inatoka katika tanki inakuja moja moja bandani, clean water, safi kwa mnyama kunywa, hata binadamu anaweza akanywa maji. And then bila kusahau sehemu anapotakiwa kula nguruwe, muhimu sana banda bora lazima pawe na sehemu ambayo inatosha ya nguruwe kula, kutokana na wingi wa nguruwe ambao unaweka katika hilo banda. Kama hapa tumeweka nguruwe 15, tumeweka section kama mbili za kula ili wote waweze kula kwa muda mmoja na kwa nafasi. Kwa wanakula vizuri, wakimaliza saa nyingine wanaweza kuamua kulala hapo. Ni nguruwe, ni banda lao, wacha wa enjoy, lakini most importantly ndio hicho. Nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia na kuangalia. Natumaini umejifunza kitu kimoja au viwili. Kama wewe ni mfugaji mpya na kama wewe pia unafuga, unaweza ukaiboresha ile banda lako kama unalo au kama hujajenga. Na endelea kusubscribe katika channel yetu, like the video,
share the video to your friends, to your family, to your colleagues ambao wapo Tanzania, wapo nje ya nchi, diasporas, wape kwamba mwambie Tanzania kuna nafasi unaweza kuwekeza katika ufugaji na tukatengeneza hela. So asante sana, ni wakati mzuri, mpaka tukutane tena muda mwingine.